Kutoka gatuzi la Kajiado tunachanganya guu hadi kwenye gatuzi la Embu ambapo wachuuzi katika soko la Kangaru kaunti ya Embu wamelalamikia kuhusu kupuuzwa kwa soko hilo la kisasa ambalo ujenzi wake uligharimu mamilioni ya pesa. Wachuuzi hao wanataka soko hilo lifunguliwe kwa shughuli za kibiashara. Aidha wachuuzi hao wamelalamika kuhusu mahali ambako soko hilo limejengwa wakisema wamepoteza bidhaa zao kutokana na ukosefu wa usalama. Wachuuzi hao wameitaka serikali ya kaunti ya Embu kuingilia kati kuhakikisha soko hilo limetumika ipasavyo. Haionekani, ndio maana tugeoba watu waandikie bodi pale juu fila wanaandika sigino wakijega mabalabala wanaweka mapicha sao kubwa waweke bodi ya kuonyesha market kwenye iko ndio kila mtu asikuje kuuliza ati soko iko wapi, iko wapi. Kila mtu akiona hiyo bodi anajua soko iko pale chini. Kitu tunaomba ni kanjo na all the stakeholders watuangalie tujue file tutainua hii soko, wamama tuinuke pia tujisaidie.